Nikukonda tu lakini no inside niko na mimi ni mtu wako. Kama ni kama rada chafu. Fanya hivi. Wewe panda tu juu mimi nakaa sawa. Unajua lazima nikusort, nicheki, lazima nicheki kaka kila kitu kwa sawa sawa. So ingia tu mimi nakaa sawa. Ukipata tu juu second floor house number. Ukifika tu usiku na pressure. Ukifika ndo rafiki na wewe. Sawa. Second floor house number. Usiku na pressure sawa. Vip house number. Nimepata. Na kama nimetafuta, hebu hizi ndio kufikia huko ndani. Hizi ndio kufikia huko ndani. Baba hizo hata nikupigia hadi. Niko na sauti. Na kusaoni karibu ni sahau. Niko na hebu kama mkisho. Kusaoni mbaya. Welcome home. Feel yourself at home. Hey. Mtoto baba ameungwa kaundika. Una majojo. Wewe ndo malaika. Eh. Ndio baba.